Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kufika leo hii. Na washukuru pia watu wote ambao mko humu ndani kwa kufika, kwa support yenu, kwa maombi yenu mpaka leo tuko hapa tukiwa wazima wa afya na tukiwa tunaendelea kupata burudani. Na penda nianze utambulisho kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mke wangu. Mke wangu anaitwa Mrembo Lazizi Sweetheart. Makofi na vigelegele jamani. Mshikaji wangu ndio rafiki yangu. Ewala. Ana majina mengi sana. Nakubali, nakubali. Zaidi kwa majina yake ambayo ni halisi anaitwa Josephine Vincent Mmasi. Tupigie makofi. Makofi na vigelegele jamani. Mimi na huyu ndiye amefanya wote tuko hapa leo. Kwa hiyo nisingeanza kuwatambulisha watu wengine wa mbali wakati niko na mtu wa muhimu siku ya leo. Ubavu wa kushoto. Ubavu wa kushoto. Eh wala. Okay, sawa. Ningependa nianze utambulisho kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ningependa kuwatambulisha baba na mama popote pale walipo, wasimame wapunge mikono. Basi hao waliosimama ni wazazi wangu. Bila wao nisingekuwa leo hii hapa. Tuwapigie makofi leo wamependeza. Makofi tena kwa wazazi. Pili, ningependa kumtambulisha kaka wangu popote pale alipo. Kaka wangu ambaye ameniachia asimame awapungie mikono. Big bro, makofi kwa blaza. Blaza okay, na suti kali sana. Pili ningependa kuwatambulisha kaka zangu, watoto wa shangazi, watoto wa mamdogo, watoto wa mamkubwa, popote pale walipo wasimame. Okay, sawa. Kwenye hicho kipengele kuna kaka zangu bado hawajasimama. Na kaka zangu popote pale walipo wasimame wapunge mikono. Okay, sawa. Asante DJ. Dada zangu popote pale walipo wasimame wapunge mikono. Asante sana. Popote pale walipo, mama zangu wadogo, wasimame wapunge mikono. Asante. Popote pale walipo, mashangazi, wasimame wapunge mikono. Asante. Popote pale walipo, marafiki zangu, wasimame wanipungie mikono. Marafiki zangu mnaniangusha. Naomba tusimame. Naomba tusimame marafiki zangu. Jamani, marafiki zake mnamwangusha bwana Rossi. Mpo wapi? Asante sana. Popote pale walipo jumuiya ambao nasali kanisa moja, naomba wasimame wawapungie mikono.
Asante sana. Kiukweli msione naongea na kama kigugumizi, na furaha ambayo imezidi kiwango siku ya leo. Maana siku yangu muhimu sana. Kufika kwake wewe na Rose. Tusinikize furaha yake kwa makofi. Inapotokea pengine kuna watu nimewasahau. Nina furaha ambayo imenizidi kiwango. Kwa hiyo mtanivumilia, mtanisamehe pia. Lakini mwisho kabisa naomba ambao wote sijawatambulisha wasimame. Ndio, ambao sijawatambulisha ambao wasimame. Hao ni wajomba zangu kwa dada zangu. Naomba msimame tena mpunge mikono. Asante sana DJ. Basi kwa wale wengine ambao nitakuwa nimewasahau nitaomba mnisamee, lakini najua wote mko hapa kwa ajili ya shughuli hii na mmekuja kwa sababu yangu. Nashukuru na washukuru sana kwa kufika hii siku ya leo ambayo ndio siku yangu muhimu, siku yangu ya pekee na mke wangu Josephine Mmasi. Kwa tufurahi pamoja na Mungu awabariki sana. Asanteni. Makofi na vigelegele kwa Bwana Alosi. Makofi tena, bado sijasikia. Asante studio, asante studio. Unapomuona kijana wa kiume, mwanaume anasema leo na furaha sana. Sijui furaha mnaijua jamani? Yaani leo na furaha sana mpaka anashindwa kuongea. Makofi tena kwake. Naam, baby Josephine, Mrs. Simendo, uwanja ni wako. Karibu tutambuane.